Tafakari kuzaliwa ukiwa na uwezo wa kuona, kisha siku moja hali yako inageuka na kuwa ya upofu. Hii ni hadithi ya Joseph Kemboi mwenye umri wa miaka 53 ambaye licha ya kupoteza uwezo wake wa kuona, yeye ameendeleza kilimo cha viazi vitamu na vyakula vingine vya kienyeji huko Kapsabet, kaunti ya Nandi. Na mwanahabari wetu Daniel Korire alitangamana naye na kutuandalia taarifa ifuatayo. Hapa ni nyumbani mwa mzee Joseph Kemboi katika kijiji cha Mai viungani mwa mji wa Kapsabet, kaunti ya Nandi. Tunamkuta tayari akiwa amerauka kuelekea shambani kwa shughuli zake za kilimo. Lakini tusichojua ni kwamba Kemboi, ambaye ni baba wa watoto sita, ameishi na ulemavu wa kutoona kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Kemboi anasema madaktari walimwarifu kuwa alikuwa na aina ya saratani ya macho iliyomwathiri vibaya. Kulingana na Kemboi, ulemavu wa macho sio upofu, ila ulemavu wa fikra na tabia ndio upofu zaidi. Anasema kuwa alipopoteza uwezo wake wa kuona, wengi walifikiria ni mwisho wa maisha yake, lakini walikosea. Yeye ni mkulima shupavu. Kwa sababu mbeleni nilikuwa nikifanya hii kazi, sasa niliposikia sikukufa moyo, na tena nikasema tuacha niende kwa shamba kulima kwa sababu ndio nimsaidie tena watoto yangu. Pili, sasa nilipokuwa nimechua kweli macho yangu nimepoteza sioni, mpaka nilifikiria maneno mingi sana, kwa sababu nilikuwa napenda kazi yangu ya ulima, na tena niliko na watoto. Niko na watoto. Basi ndio nikafikiria, nikakaa vile tu mwili yangu ulikuwa umekucha vizuri. Nikaamua tu sasa wacha nirudi kwa shamba. Bidii ya Kemboi imewashangaza wengi, kwani anaweza kulima sese na kupalilia mimea shambani. Niko na uwezo wa kulima, niko na uwezo kabisa, hata ya kulima viazi, ya kutoa kupalilia, niko na uwezo. Na hata kulima simu ya ndizi, mimi nalima peke yangu. Mimi bora tu nimechua, nimeambia mtu anipimie, uniambie ni hapa, alafu tu aniwekee miti. Ninashika chembe na kichigo, naingia kwa simu, natoa kabisa. Wanasema kuacha nikae kwenye mpini hafi kwa njaa. Ndiposa mzee huyu Joseph Kemboi ameadhirisha hali hiyo kwa kusaidia familia yake kwa zaidi ya miaka 25. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.